Bana mambo vipi mtu wangu wa nguvu ambaye unaitazama channel yako pendwa Jack Special. Channel ambayo ikupotezai wakati, inakupa kila una deserve then ina move on. Na una move on, unafanya yale ambayo unayataka. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kushare na comment hapo chini mtu wangu wa nguvu ili kuweza kusaidiana. Unajua habari nyingi unazipata hapa hapa. Leo tunazungukia ndani ya WCB. Tunacheza kama Samantha vile. Hausi kushoto kulia tukiweka ndani ni goal. Tunakutana na Harmonize, kijana ambaye alitrend sana na huyu mpenzi wake muigizaji Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper tumeona leo katika mitandao yake yote, I mean sana sana Instagram, amefuta mambo yote yanayohusu WCB na Harmonize. Amemfuta Harmonize kuanzia Instagram mpaka kwenye moyo amefuta. Kozi ameweka lile picha lile ambalo limetenganishwa na mstari umeupinda pinda nini katikati, alafu akaandika it's over, which means ye na Harmonize mambo kwisha, mambo yameisha, mambo hakuna tena, kitu ni chali cha mende. Harmonize kawa mpole mdogo kama Pilton, yani sijui shida ni nini, lakini hatujui. Ndio hivyo maisha, yanapanda na kushuka vile vile. Usitake tu kwenda sawa sawa sawa, siku zote ndivyo vinavyotokea. Kama vile mpata mwenzako, basi kumbuka vile vile nao vinaweza kukupata. Si unakumbuka vile mpata Baba Tifa? Sasa vipi kwa yeye kama ndio ameanza juzi juzi tu? Ndivyo yalivyo mapenzi, hayo ni mapenzi tu, ni love tu. No definition of love. Ebana, usisahau kunifollow katika mtandao wa Twitter, natumia jackspecial_1. Pia Instagram natumia jackspecial_1. Facebook natumia jacko. Asante.